Sudan Kusini na Uganda iliyochukua siku kadhaa. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja leo hii atakuwa anaungana na Deputy Captain Martha Wangari Karua kwenye kampeni za kukata na shoka hapa katika kaunti ya Narok. Odinga na Karua atakuwa na zuru maeneo mengi ya kaunti hii kisha kunadi sera za Azimio la Umoja kabla ya kuwarai wakaaji wa jamii ya Wamasai kuunga mkono azma yao ya kutaka kurithi ikulu kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. It's already going down. Tulia hapo ulipo, maana ndo sasa mkoko unalika maua. Kila kitu kipo set kuhakikisha kwamba tunakuchana taratibu kupitia hapa papa kombo, ambapo ndipo nyumbani mwa habari na burudani. Katika habari, udaku na burudani, papa kombo hapa ndipo.